Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wa fuatiliaji wa timu ya Mkwanja Otwe. Karibu tena katika siku ya leo tarehe 10/10/2024. Kila siku tumeleta kupambana kwenye swala zima la betting. Nipende kuwapa watu ongea sana watu ambao wanaendelea kusubscribe, watu ambao wanaendelea kujiunga nami, watu ambao wanaendelea kupata faida au faidika kupitia Mkwanja Otwe. Lakini kikubwa naendelea kuwasihi, hakikisha unafuata maelezo maalum kila siku na kupa kwa mswala zima wa betting, ili kila siku panapokucha uweze kupata faida na kuelewa nini mchezo gani wa betting kwa mwili sasa hivi uko wapi. Ufahamu betting kwa msimu huu sasa hivi uko wapi. Ufahamu betting kwa wakati huu iko wapi. Maswala ya kujaza tips unaipa matimu 10, 20, 30 tegemea uwe mamilioni ya pesa ndivyo yangu. Kwa wakati huu ni bahati imenitokeza mmoja kwa kudumbishwa na Mwenyezi Mungu bahati yake. Wewe, kitu ambacho unatakiwa ufanye, epuka tamaa, hakikisha unachagua mechi zako single betting, beti kuanzia 3, 2, 1. Hivyo ndio unatakiwa uangalie. Na nadhani timu kila siku zinacheza na timu zinaonekana kabisa za uhakika wa kushinda, na endapo ikitokea changamoto yoyote kama umetereza, umekosa, basi usijilaumu wewe. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya uchambuzi na wanaenda kucheza uwanjani ni watu wengine. Kwa hiyo wewe kinapotokea tatizo uwanjani, mtokana na tweet zako umekitengeneza kikaenda tofauti, basi usijilaumu. Kaa chini, angalia umekosea wapi, jipange ni kesho uweze kufanya vizuri mzuri zaidi. Ongelea watu ambao wanaendelea kufuata kupata faida kupitia Mkwanja Otwe, ongelea watu ambao wanaendelea kujifunza kupitia chaneli ya Mkwanja Otwe na magrupu yangu yote. Leo kuna kitu naomba ni share na memo Mkwanja Otwe. Hapo nyuma tuliweza kuandaa darasa au kanda ngumu kwa ajili ya kuweza kuwafundisha watu jinsi gani ya kubuild, kuchambua timu na mambo mengi kaza wa kaza katika magrupu haya. Na nikawa nimesema kila mtu atakayehitaji kujiunga katika grupu hilo atalipia shilingi 2000, yani atachangia 10,000 kwa ajili ya bando ili tuweze kujifunza kwa pamoja na leo kupata maarifa. Awamu ya kwanza watu walienda vizuri, awamu ya pili watu walienda vizuri, awamu ya tatu watu walienda vizuri, awamu ya nne ambao nipo nao sasa hivi watu wananiyo pia wanaenda vizuri. Lakini uitikio wa watu bado inko nyuma nyema sana. Na hii changamoto sijui kwa sababu gani, lakini uitikio wa watu bado wako nyuma nyema. Nilitegemea kwamba watu watafua wengi, kwa sababu watu wanakuwa wengi, wanapata challenge ya kufanya kitu kwa haraka zaidi, na maswali na maoni mbalimbali hapo ndo yanaweza kuongezea maarifa na kujua huyu anatakiwa asaidiwe vipi, asaidiwe vipi, asaidiwe vipi. Tofauti na kuona post tu content hapa YouTube bwana, na post ni mambo tu waangalie na ndio mambo yao. Ni vema sana watu waweza kujihudha kwenye grupu ili waweze kujifunza, jifunze wote kwa pamoja. Ongeleni sana watu ambao wametoka katika madarasa yaliyopita, na zaidi sasa hivi matunda tunayaona kwa kila siku na bila kumtumia kile mchidifanya WhatsApp. Mwangeleni, mwangeleni, endeleeni sana. Leo nataka niombe ushauri kwa mimba wangu Mkwanja Otwe. Kanyakati hizi zote tulizo pita, nataka kujua ndogo uwe itikio lana ukua unaenda vizuri, unaenda vizuri katika watu leo pita ulikuwa unaenda vizuri, lakini sasa hivi naona watu bado ndani kama wana wasiwasi, sijui utapeliwa, sijui nini, sijui shida ni nini. Hebu naomba leo niulize, hivi darasa liendelee au tuliache tu tunaendelea kutokea content hapa YouTube kila siku? Darasa tulistopishe, na kama malizana nao au tuweze kustopisha darasa tusiendelee tena? Kwa sababu mimi naona 10,000 ambao mtu anaweza kaa kwaza au ndio kare pesa nyingi, sasa kuona wale hapo, basi tuache masuala ya kutumbishana tu, tunaweza kutubia tips tu hapa kila mtu afaidike. Lakini ni jema nilikuwa nimeona nitengeneze darasa, kwa sababu kuna watu wanataka kujifunza mambo mengi sana. Atili atimaye ndio ipo comment hapo chini. Nataka kesho nitakapokuja hapa nihesabu kwa nione watu wanaotaka darasa liendelee wako ngapi, na watu ambao hawataki darasa liendelee wako ngapi. Kile ambacho utakipata, basi kesho nitakutolea majibu hapa na kuona kuendelea au kutokuendelea. Na baadaye nakuja nikuulize ni mikakati ipi ambayo tunafanya ili tunapata wanafunzi wengi waweze kujifunza kwa wakati na mambo yaweze kwenda sawa. Shilingi 10,000 tu mtu alikuwa anachangia ya bando, anajiunga kwenye grupu, anajifunza ndani ya mwezi mmoja vitu wewe zile anatoka na endelea na mambo yake mpingine. Tukachana na hayo leo tarehe 23/10/2024. Leo tuna beti zipo moja ile toto ya onzi nile pointu mi nane mbili mi. Kabla ya mwaka kwanza napita kwenye channel ya Mkwanja Otwe, na kisha una subscribe, una share, una like and comment. Kwanza kabisa na game yetu ya kwanza, game ya kwanza itakuwa ni Panathinaikos vs Chelsea. Hii itakuwa ni game yetu ya kwanza kabisa, na tumeomba, tumetoa Chelsea aweze kushinda mazima
na odds ni 1.59. Hiyo ni game yetu ya kwanza. Na game ya pili itakuwa game ya MC Alger vs Olympic Abuko. Tips tumevaa MC Alger awili full time na odds ni 1.58. Hili bet zipo ya pili. Na best tip ya tatu itakuwa ni, na tips namba tatu itakuwa ni Kira Soreto vs Diamond Mosco. Tips tumevaa Diamond Mosco ashinde mwanzo mwisho na odds ni 1.91. Total odds ziko 8.82. Hizo ndio game zetu za 23 mwezi wa 10 2024. Kama ni mara yako ya kwanza unapita kwenye chaneli ya Mkwanja Odds Week, eto Mkwanja Odds Week inajisikia na kutoa prediction kila siku kupitia chaneli ya Mkwanja Odds Week, mafunzo na mambo mengi yanayohusiana na swala zima la beti. Hakikisha una subscribe, hakikisha unaenda chini ya video hii, kuna linki ya Telegram, jiunge kwenye grupu letu la Telegram na Mkwanja Odds Week. Kama itakuwa changamoto ya linki kuweza kufikisha kule, basi nenda Telegram moja kwa moja, sehemu ya kusearch pale juu, search Mkwanja Odds Week, utaiona chaneli yetu ya Telegram. Unaweza kujiunga pale bure kabisa pasipokuwa na malipo ya aina yoyote. Pia ukipendezwa zaidi, kuna akaunti zangu ziko hapo, iko kwenye Facebook, TikTok, Instagram, zote ziko hapa chini. Kama utapendeza nazo, basi unaweza kupata follow for the EU, usiweze kupitwa na kitu chochote nitakapokuwa na njia katika akaunti hizo. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kuendelea kusubscribe, asante kwa kuwa mailing for Mkwanja Odds Week. Tukutane hapo kesho tena kwa kuweza kutoa majibu ya darasa liendelee au lisiendelee. Asante.